Hey girls, this is Hot Power on MiniTalkTz. Na leo tuko na jamaa fulani hivi misuko mingi na nini sio? Na anaitwa M2MOKO. It's long time ago najua. Sasa tuambie, what is going on? Tuka kule till this time. Kwa M2MOKO stylist, nafikiri sasa hivi sio tena stylist na now ni designer kamili. Yeah. Kama M2MOKO designer tuna jambo letu tarehe 26 Jumamosi November nafikiri kita happen ngome kongwe bwana. Yeah, tuna project ndogo pale tukishirikiana na ma design tofauti kama bahati, vazi nani Kimji. Kimji ni kama sponsor lakini watu mbalimbali watakuwepo, watu mashuhuri sana watakuwepo. Hivi mmemsikia sijui? Sio stylist tena, bali ni official designer. Sasa, M2MOKO, unataka kutuambia kuwa nyuma yako uko na maybe sponsors, managers, or someone like that ambaye anakupush? Anasimama kama M2MOKO. Yani kama jina ninavyosimama, basi ndio hivyo anavyosimama. Lakini kuna watu ambao tunashirikiana nao kama nilivyosema awali, kama kina Bahati, kina Vazi, kina Zivanshi, nafikiri mnafahamu. Yeah, nafikiri kwa this time, kwa hii fashion show tunaweza kufanya mapinduzi kidogo na tuna many project in this year. So mpaka kaishi itakuwa. Ukizungumzia hivyo sasa unataka kumweka attention hata designer Waiz ajipange? Yeah, Waiz una harakati ya kuwa ajipange. Ukiachana na kuwa na brother. Sasa hivi mupo katika ubishano wa kibiashara. Na ikija kwenye biashara kunahitaji usiwe. Yeah, of course. Unamuona wapi, unamtamani wapi sana Wise? Wise, yeah, namta. Mpita kwenye mikono yake. Wise jipange kiasi gani? Ajipange kiasi gani? Awe serious kiasi gani na M2MOKO? Kiukweli kwa sasa hivi naomba ajipange sana Wise kwa sababu vitu ni hot. So ambacho tunachohitaji ni ushindani. Sio vita, lakini ushindani ambao tutataka tufanye kwamba game yetu izidi kusongea. Unajua bwana, industry ya fashion hapa kidogo kama iko chini. Lakini sasa tunataka tuipunch kwamba inyanyuke, isogee hata ambao tulokuzwa na kina watu kama kina Wise. Hatuwezi kusema tunashindana nao, ni my brothers. So ajipange. Lakini ajipange. Okay. Yeah, ajipange okay. Bro, nafikiri pia tutakuwa naye December 16, so tutachuana naye. Ni michuano tu, so this November 26, tutakuwa na michuano watu tofauti, na tarehe 16 December, tutakuwa naye pia. Yeah. It's okay, but ukiachana na wewe, nyuma yako kuna some guys like you ambao wako na appreciate ya kuwa kama ama zaidi ya wewe. Sasa, sijui unawaambiaje hawa watu. Let's go. Endakuwa focus, wafanye kazi kwanza kwa bidii, wafahamu nini ambacho wanakifanya, na siwezi kujilinganisha na wao. Naweza nikasema niko tofauti na wao, wao wana vitu vyao, mimi na vitu vyangu. So, Adore, Calisa, wapo wengi nafikiri ma models, lakini tunaona juhudi zao, wanapata award kutoka nje ya nchi, so wanapiga hatua, lakini kuna namna inatakiwa wafanye. Yani kuna namna inatakiwa jitafute, wajipate. So the way kama mtu Adore kwamba unapomuita hata sehemu basi ujue this is Adore. Yes. Of course tunajua ni superstar kwa hapa Zanzibar, lakini sasa tunataka kumuona Adore akisogea japo kwa daa, South, akanyage vitu kama hivyo unajua. Ya nafikiri wajipange sana, wajitafute mpaka kufikia M2MOKO. Ni hatua. Tuangalie tarehe 26 hapo. Yeah. Essence inaenda kudondoka maeneo ya Ngome Kongwe. Yeah. Bwana karibuni kwanza. Essence mtaona vitu vingi. M2MOKO kawaandalia ma gift ya Christmas na Happy New Year, right? Yeah, kwa hiyo naomba msogee pale muweze kujionea matukio tofauti. M2MOKO ule wa mwaka jana na mwaka huu ni M2MOKO tofauti. Kwa hiyo nafikiri kuna maajabu mengi sana. Yeah, nafikiri utawapa report nini ambacho kita happen pale. Yeah, kwa hiyo wajipange, wajikusanye, waje kwa wingi, watizame fashion show, the way mabadiliko yatakavyokuwa. Yeah, hivyo yani. Yeah. Ni M2MOKO mwenyewe na designer work town na tumedondoka naye as you see from the beginning to the end. So let me know with my unique voice on MiniTalkTz.